northeastern, including Coast Province, sisi tumeumia kwa uamuzi wa Kibaki kuamrisha KDF kwenda Somalia. Sisi tumeumia, wa Kenya umeumia. Manake pale mwanzo hatusemi ugaidi hakuna, ulikuweko, lakini Al-Shabaab never attack Kenya at all mpaka pale Kenya po decide kupeleka majeshi Somalia. So Kenya must pull majeshi out of Somalia na wache wenyewe waamue problem zao, because we are the victims. Mimi nikija kama hapa nikiona everywhere military, najua wanacho wanapata tabu, and it is not right. So it's up to you to stand. Decisions ambazo serikali wanafanya, it's like me and you. When they do wrong, stand up and tell them you are wrong. All UN reports abuse the KDF in Somalia. Ziko open. Charcoal business, sugar import business, all of this. These people are there making money. They are not there to help Somalis in Somalia. Now, wasituambie, it is not in our interest, it is not in the interest of Somalia. In fact, all foreign troops in Somalia must leave. Hii bala kubwa inayotupata. Extrajudicial killings, enforced disappearances. It is very common. Hujasikia hata siku moja Uhuru au Ruto kuzungumza an extrajudicial killings, or enforced disappearances.